ulonipa yananifanya nakosa raha. Natafuta pa kushika, sipaoni hata pa kukaa. Mawazo ulonipa yananifanya nakosa raha. Natafuta pa kushika, sipaoni hata pa kukaa. Ndio mzee. Shikamoo. Marahaba, jambo. Safi tu. Vipi hali yako? Si kwema sana mzee. Kuna nini tena? Mzee, ile hali imejirudia tena. Hali imejirudia tena? Ndio. Tuanze tena. Leo nataka mwanangu uniambie kinachokusababisha wewe kutimka mara kwa mara kutoka kwa mumeo kurudi zako kwenu, yani kuja kwa babako. Nataka leo uniambie, kwa sababu hakuna siku hata moja ambayo umerudi hapa ukanieleza tatizo ni nini huko. Hii leo ni mara ya 3. Napenda iwe ndio mwisho, lakini nakupa fursa ya kuzungumza kwanza. Hebu nieleze, inaweza kuwa labda una maana fulani. Unajua sipendi kiburi wala jeuri. Sipendi kiburi wala jeuri wala dharau. Ninataka unieleze nini tatizo. Hakuna ila ni unafiki wako. Sasa nakwambia hivi, utaondoka hapa wewe na mumeo mrudi kwenu. Alafu hii iwe ndio mara ya mwisho. Kama wewe ni mwanangu nimekuzaa mimi, hii iwe ni mara ya mwisho kurudi hapa kuleta upumbavu. Kama utaona kuna ukorofi, ukitoka huko moja kwa moja kwa babako. Unamjua wewe, sio mimi hapana. Ukiondoka huko kwa baba yako. Maana huu upumbavu sasa unazidi kupita kiasi. Ondoka na mumeo, nendeni zenuni. Sitaki tena kuniletea mambo ya kipumbavu nyumbani kwangu. Nawe baba, jikaze, ndio ukubwa huo. Ndio kiume hivyo. Yanawakuta wanaume hayo. Haya. Kwa hiyo kuna muda najiuliza nimekosa kitu gani, maana unanitatiza, hakuna amani nyumbani. Mashtaka, kila mashtaka unaenda kunitolea kwa baba yangu. Mbona upeleki kwa babako mzazi? Kama yeye mwanaume kweli umekamilika. Umeona pale ni kituo cha polisi? Wewe unakuwa unafanya mambo yako kibao, mimi nayaona. Kwanza ukitoka mwenyewe sijui unaenda wapi. Unachelewa kurudi nyumbani. Nisikilize nikwambie, mshana. Usitaki kunipanda kichwani. Kila linalolifanya liko sahihi kwangu. Umenielewa vizuri? Samee basi Ramla. Nikusamee. Kumbe unajua kosa lako? Kosa langu silijui.
Mbona unaniomba msamaha? Hakuwa mke wangu. Nitakuonyesha. Wewe si kiburi. Ramla. Naomba uniache. Pole sana kaka. Mimi naamini ataisha. Kuvumiliana, kuhurumiana, kusameheana ndo msingi wa ndoa. Usimchukie wala usimwoneshee hasira. Badala yake mpende, zidisha upendo. Nina imani kupitia kuzidisha kwako kwa upendo ataelewa tu. Lakini pia usijaribu kulinganisha maisha yako ya ndoa na maisha ya ndoa ya mtu mwingine. Jua na mwezi siku zote havilingani. Kila kimoja hung'aa kwa wakati wake ukifika. Mimi naamini ataisha. Kuna kitu kimoja ananikumbusha. Unafahamu rafiki yangu Rafael? Ndio. Siku moja alikuja nyumbani, alikuja kunieleza matatizo ya mke wake. Wakati anaeleza matatizo ya mke wake, wife wangu alikuwepo karibu. Sasa sielewi kwamba alichukua yale matatizo akaamua kuyavaa yeye ama vipi. Unajua alifikia hatua, Rafael ananiambia kwamba alifika hatua mkewe mpaka anampangia marafiki wa kutembea naye. Sasa hiki ndio mimi ambacho ninachokiona kwa mke wangu. Sasa imefika hatua sasa kwamba yani sina raha. Sasa sielewi amejaribu kuchukua yale mazingira yale ndo anifanya mimi hivyo. Asilimia watu wengi wanaokopi maisha ya watu wengine huwa wanafeli. Ila hebu jaribu kumchunguza. Hebu mpe muda. Msikilize kitu gani anachokitaka. Hivyo nafahamu vizuri yule mke wangu yule. Asi. Ramla sio wa sasa. Ramla kachenji kabisa. Yaani ule upe wake aliokuwa nao, hasira zikimpanda, yale macho yake sasa. Yaani ananipandisha, ananishusha, ananipandisha, ananishusha, anageuza geuza. Sasa cha ajabu zaidi ndugu yangu, ananisonya vibaya sana. Nashindwa kuelewa kosa langu ni lipi. Kila unapojaribu kujitahidi kukaa naye chini tuzungumze, hakuna mazungumzo. Hakuna maelewano. Sasa ni bora niwe nafahamu kosa langu, labda ningekaa chini kujadiliana, nimwombe msamaha yaishe. Lakini hapana. Anielezee kwamba umekosea ABC. Hapana. Sielewi mimi kosa langu ni lipi. Nakuwa sina amani. Unajua tani yule mwanamke? Unajua sio kila mitihani inayokuja inakuja kuharibia maisha yako. Hapana. Mitihani mingine inakuja kutengeneza njia ya mafanikio ya maisha yako ya baadaye. Mimi naamini ataisha. Mvumilie. Narudia tena, usimchukie. Badala yake ongeza upendo kwake. Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana. Na ninachoumia zaidi ni pale nikimwona na hasira. Nafsi yangu inaumia sana. Najitahidi kuwa mpole, kuwa mnyonge kwake, at least kumtimizia kile anachokihitaji yeye. Angalau nyumba iwe na amani. Lakini sio Ramla wa zamani. Huyu ni mpya. Ni tofauti kabisa. Yeye anashindwa kuelewa. Sijui nimpendeje. Na maana nikakwambia jaribu kumpa nafasi. Hebu msikilize. Ni kitu gani anachokihitaji? Jaribu kufanya hivyo. Okay. Acha nijaribu.